They overtax us and they are denying money for feeding school children. They overtax us and they are giving regarding 1 billion and for repairing a house where Ruto was living. They are giving in 250 million and for preventing people from drinking alcohol. We want to tell them that we will not accept. You are denying counties money, threatening that if you give them, then you won't give CDF. CDF is in the statute. County money is in the constitution. It is not up to you to deny either. It is your business to supply both. Zakaya Ashuke! Zakaya Ashuke Azishuke! To the president of Kenya, the problem with taxation is not a problem of lack of money in this country. The problem of taxation is simple in the issue of corruption that is endemic in your government. People keep on collecting money from our people, and those monies, we don't know what they are using them for. Because every single ministry in this country has got ministers who have got pseudo companies, and those pseudo companies cannot perform to our people because people are stealing money from government. Stop heavy taxation on Kenyans and allow Kenyans to have an enterprising economy. We must stop the endemic corruption of Ruto by all means possible. We are questioning the policies of this Kenya Kwanza government, the economic policies of this government. You can't overtax your people and still fail to deliver on your promises. Now they want to tax your car. The next thing they will tax is your boda-boda. After that, they will tax your bicycle. The last time I checked, the Luo of Nyanza and everywhere are paying their taxes. Yet, in terms of development projects, we have gotten zero. Bile wenzangu wamesema, mambo ya kodi. Serikali ya Ruto ilisema ya kwamba wakichukua usukani. Mambo ya kodi. Kwa sababu walikuwa wanazungumza mambo ya hustlers. Mambo ya kodi na madeni watarudisha nyuma. Kibaki wakati walichukua usukani na Raila Amolo Odinga, walisema ya kwamba watarudisha kodi nyuma, wataongeza wale ambao watakuwa wanalipa kodi, yani to enlarge the taxation bracket, but not to increase taxes. Kwa hivyo uongo ambapo Ruto ameeneza ya kwamba wakati alikuwa anatafuta kura ya kusema ya kwamba kodi itaenda chini na madeni itaenda chini. Yeye imekuwa uongo mtupu. Na yule balozi wa Amerika, yule mama, hata yeye alisema juzi katika televisheni, akasema kwa mambo ya kodi Ruto amekosa njia. Hata yeye amesema wazi. Kwa sababu ukiongeza kodi watu hawezi kuwa na hazina. Na kama huna hazina, huwezi kufanya maendeleo. Hata kidogo. Kwa hivyo hii mambo ya kodi, mimi naungana na vile wenzetu wamesema ya kwamba ikiendelea hivyo, lazima tutoke nje tuseme ya kwamba Zakayo. Zakayo. Lazima tutasema Zakayo. Mambo zako sasa imezidi. Na lazima ushuke, usikie mlilio wa wananchi. Wakati ambao wanaongeza kodi na madeni inaongezeka, kama uchumi ya Kenya ilikuwa inaendelea kwa njia nzuri, ingekuwa ukiona shilingi ya Kenya thamani yake ingekuwa ukilinganisha na thamani ya dola ya Amerika, ungeona kwamba kuna nafuu. Lakini shilingi ya Kenya inafifia. Shilingi ya Kenya imekuwa kama hela ya zamani. Shilingi ni kama hela. Kwa hivyo mambo ya kodi lazima Ruto arushurutishwe
isiongezeke hata kidogo. Na mimi narudia, Ruto anaendelea kukiuka katiba ya Kenya kwa mambo ya devolution. Vile umesikia wenzetu wamesema, Tandi amesema kwa ile gharama ama hela ambazo zinakuja kwa kaunti zinashuka. Kwa mambo ya chama, yani political parties, Ruto anaendelea kununua wajumbe na wale wengine kuona kwamba chama ya Kenya iwe kama zamani wakati wa Moi. In deciding the national question, nitie gimoro, in every country, go to South Africa, go to Ethiopia, go to the United States of America, go to the Russia, there is always the national question. In Kenya, we have a national question that must be inclusive in constitution making, in matters development, and I have no shame to say that when that national question is being determined in Kenya, the people of Nyanza must be on the table when that national question is being decided. We cannot be spectators. In this country, which has produced Raila Amolo Odinga, Jaramogi Oginga Odinga, Tom Mboya, Odhiambo Mbai, Dr. Uko, Agwengiko Dek, when the question of leadership or the direction the country is taking, we should be watching as spectators. That is impossible, and we cannot allow it to happen. That cannot happen. For Luos, let me put it even plainly, for Luos to be seen as a spectator when people are determining the national question, it is impossible. It is unheard of that we can sit watching when the national question is being decided. But when people are required to go out there to fight like Owili in Kisumu, the people who want to be in the national, on the table of national dialogue, would not appear because they are afraid, they are cowards, they are traitors, and they are con men, they are fraudsters. So Kenya belongs to the people who are prepared to fight and die for it, for Kenya to achieve prosperity and political transformation in the future for the good of everybody. And I am saying, even if you are going to make the constitution of Kenya for whatever reason, we should make sure that we don't lose anything that we have gained. Yoma. To gimi yudo maduong South Yoma eni ji lemo. Lemo kozo claim? Lemo. Ero kama. Ataka biro kae ni nikech owado majabura ni. Owado majabura nilo mwano tiende ni e kitimbege chal kawado nye sesa ma national. To sepe do siepna ma kana winjo no biro ka. To moko bende ende na gwand guok nikech en mina koso kamano. En bende ende thuol maonge guki koso kamano. Orengo osebedo menta na kowuotho ga guambo to en bende en tawe matindi ngarenga. Kadu kanya kawarao na gini liete mundu bedgi school bus mondi kapoku wadhi kocha. Ber kuzok ber. Emumi ukawuno wach mangenyo timre nadi. Wach kapoku bus. Uinja kuzok uinja. Ni
nikech kwa mwalu kocha naya nigi school bus. Chawas. Karibuni sa ukuyoma anadwa luongo nukoro MP Morito Rarieda MP ma wadwaro ni mondo wagol pesa mondo lieta sekundari dungunge manoto ilungo ni ngawa dungunge inge ni mano nyadala ki senator basari mana wacho ni maumak basari getu wadhi loso kendo nyuto wasegolo pesa mag basa adwa ni unge dwe mara iyo ne wankai gore ngonya chiengo chiengo nogo no ema un kaka julieta nukwai weche ari hello kama mbae kabisa maonyero but kizungu wacho ni cool in the outside but burning in the inside kide ni opuonjo giyoko to eie kujichonde kech mano endo let mano nyone mobiro mwati ne mwati chum kony o tiek sikite mara rida ena chiru kumjogo yeko mano mea donje mapeo mogik makakachiki otami mwati kisi nikalu tani ya pini mangima to ema no protect Kenya mangima omiyo kano vyo sa watafri na kuyuchoni torumu kon kon libende aringa bini kechemu ronga doko referi wazi kode koche kono Newton bebya kaindi iwach nyingi udri ento hangi ni mina sol wawewa kuwelo wadwa mwabe wawo kwa matei wadwa mwarengu wa dee kone lakini kimaduong wada kero school bera kwa sop bera kura yame kawano lakini ne mwotra bora ewa niki function mwoko ya chande ewa biro muntie pile pile ka biro e function mwachalo kama ndisi ya koni nikecho siepe jolieta untie akikuhinye kuura kowa embe nagi akimare kata tin kamano wadwa timo kama kwa kubiling kanyo dotenti ni bro kete remu ndo wadi nyime ki program wa aya aya bedura beda bedura jomani chien un bedura beda bedura beda benka totene imun warmogi seneta mamigori osiepna kendo wako wako pira ipawa en mulwari his excellency James Bob Aguirreng totene gide deputy governor of Kisumu County okilmani mangiterwa kuru wadu wenu wa gold pesa ka to wangi wendu wa mo we are urging the actually asking the national government not to spite national assembly against the county governments when you are dividing monies don't say that money is meant for counties when not taken to the counties then they will be taken to the national government CDF or NGAF you can properly allocate NGAF funds national government CDF funds without having to interfere with funds that are meant for the counties let us enhance accountability in the counties but let us not use that cheap debate that when we give county government's money, we will have denied national government CDF and GAF money. I can assure you now I'm going to fight for more resources to be sent to the county government. The truth of the matter is, if the government projects to collect about 2.9 trillion in revenue, you cannot take a mere 390 billion to give to 47 counties. That is a joke. Rest assured that I'm going to fight for more resources to be given to our counties. And the debate or the argument that counties are wasting resources is false. That is a falsified argument. National government led by Ruto has bigger thieves than the thieves that are found in our counties.
Let it be made clear that this government is rogue in terms of finances. They are overtaxing Kenyans and they are denying Kenyans money that is necessary.